بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعد ndugu islam tunaendelea na darasa yetu hii ya kuonekana au kutoonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na usisahau kwamba bado tunaendelea kuielezea aya ya 32 ya sura ya 50 sura Qaf yenye kusema lahum ma yashauna fiha waladaina mazid, watu peponi katika pepo watapata anachokitaka, na sisi yani Allah subhanahu wa ta'ala ananyongeza nyingine ya kuwapa vile vile, ambapo kwamba wenye itikadi ya kumuona Allah wanaamini kwamba nyongeza hiyo maana yake ni kumuona Allah, wakitegemea hadithi tofauti ambazo kwamba zimesimuliwa kuhusu tafsiri ya aya hiyo. Hadithi iliyotangulia tumeona kwamba ambayo ilikuwa ni hadithi ya pili katika jumla hadithi ambazo kwamba zimekuja kuifasiri aya hiyo, mpokezi naye ni Uthman bin Umair, ambaye ni dhaifu jiddan, ni dhaifu sana. Ameripoti kwamba mtume alijiwa na Jibril na kioo cheupe chenye nukta nyeusi, na akamuelezea kwamba kioo hichi kioo chenyewe yani huu weupe ni siku ya Ijumaa, na hii nukta nyeusi ni kiyama, na huko kiyama, huko siku ya akhera, malaika wanaita sura siku hii ya Ijumaa kwamba ni siku ya mazidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu atajidhihirisha kwa waja wake wema wao wanamtazama. Mwenyezi Mungu atakaa kwenye kiti, atateremka katika bonde akae kwenye kiti, halafu azungukwe na manabii na baadaye waumini wanamtazama kila Ijumaa. Na hii inatosha kuonesha kwamba huu ni uongo. Maana yake ni kumfanya Mungu yeye ni mdogo zaidi kushinda viumbe vyake. Maana yake yeye kazungukwa, Mungu yupo katikati, halafu kiti chake imezungukwa na membari za nuru. Membari za nuru hizo ndizo ambazo kwamba watakaa mitume. Kwa hivyo Mungu kazungukwa yani katikati, kakaa kazungukwa na waja wake. Lakini hadithi hii ina sanadi nyingine. Ni vyema kuielezea sanadi hii, kainukuu al-Imam Ibn Jarir al-Tabari. Na lakini kwa bahati mbaya katika sanadi hii ya pili pia ni sanadi dhaifu vile vile. Sanadi ya pili ndani yake ni mapokezi ya Salih bin Hayyan al-Qurashi. Salih bin Hayyan al-Qurashi anasema Ibn Hajar kuhusu mpokezi huyu au katika kitabu chake Tahdhib al-Tahdhib anasema kwamba qala Ibn Ma'in wa Abu Daud Salih ibn Hayyan dhaif. Ibn Ma'in na Abu Daud anasema kwamba Salih ibn Hayyan hadithi zake ni dhaifu. Na Abu Hatim anasema kwamba shaykhun laysa bil qawi. Huyo ni shekhe si madhubuti. An-Nasa'i anasema Wad-Dulabi vile vile anasema kwamba laysa bi thiqa, si mwenye kuaminika. Na Al-Ijli anasema yaktubu haditha wa laysa bil qawi, hadithi zake anaziandika lakini si madhubuti. Wa huwa fi idadi shuyukh. Wa qala Al-Harbi lahu ahadith munkara, anasema Al-Harbi kwamba huyu ana hadithi nyingi ambazo kwamba ni munkar, dhaif. Wa qala Al-Bukhari fihi nazar, na Al-Bukhari akasema kwamba ndani yake ni mtu wa kufikiriwa. Ni huko nyuma ndi kuna kitu nilikosea kidogo. Bukhari inapotumia ile lafudhi kama ni munkar, mimi nikakwambia ni kwamba hii lafudhi inatumia Bukhari kuonyesha kama ni dhaifu sana. Hapana, ni hii lafudhi hii ndio anayotumia yeye kumaanisha kwamba hadithi dhaifu sana. Yaani akisema Bukhari kwamba fihi nadhar, kwa Bukhari hiyo ni jarh kubwa yani, kwamba huyu ni dhaifu sana yani. Na Ibn Hibban anasema hivi, anasema yarwi an ithiqat ashiya la tushbihu hadith al-athbat. Huyu ana kawaida ya kusimulia kutoka kwa watu imara,
hadithi ambazo kwamba hazielekei kwamba hadithi hizo ziwe ni hadithi za watu waliokuwa imara, watu ambao kwa madhubuti. Kwamba anatunga huyu. Alafu akasema la yujibuni al-ihtijaj bihi idhan farad. Ikiwa atapokeka na hadithi, basi kwa upande wangu naona mimi hainifurahishi kwa mtu atoe hoja kwa hadithi zake. Ad-Darqutni anasema laisa bilqawi. Ad-Darqutni anasema bwana si madhubuti. Kwa hivyo hayo utayapata katika tahdhibu tahdhib Ibn Hajar. Tarjama nambari 2949. Kwa hivyo juzi ya 4 ukurasa 51. Ndugu Waislamu, hadithi hii samahani ukurasa wa 351 52. Kwa hivyo hadithi ile kwa ujumla, hadithi yenye kusema habari ya nukta ile nyeusi, kwamba kuna kidoto cheusi, kuna kioo cha Jibril, ni hadithi ya uongo ya kutunga. Sasa leo tuangalie hadithi nyingine moja ili tumalize darasa ya leo. Hadithi nyingine ambayo kwamba imekuja kuelezea kwamba maana ya hilo neno ziada ni almazid, ni kumuona Allah, lakini kuna mgongano. Hadithi hii kaipokea pia Tabarani. Mbali na hayo, hadithi hii ina mpokezi dhaifu, tena dhaifu sana, sio mpokezi dhaifu tu, mtungaji wa hadithi, na wako wengine, lakini tutamzungumzia mmoja tu hapa leo. Kimuhimu hadithi inasema, kwanza sanadi yake inasema hadathana Dawud ibn Muhabbar ibn Qahdam al-Basri hadathana Abbad ibn Kathir an Yazid al-Raqashi وعن المغيرة بن حميد بن قيس عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث رفسانة حديث ينيو نيليزا كمبا مشاهدي كنا أين تحطي مشاهدي حلفو ذكراج فضيلة زاو نتكاتو كيباتا مungu ألفوان لليه وكو خيرا كتكا بيبو أسا كدوغو هابو توانو كمبا كنا مغنغانو ميونغن مهايو نولي وناكي تكوبا أركوبي ومحور العيني كولي katika pepo. Tapua pepo, alafu hadithi inasema, nakata vipande kwa sababu ni refu, refu sana hadithi. Inasema, samahani, hadithi hii, samahani, mimi nikwambia kapokea Bijeri Tabari, hapana. Ni katika Musnad al-Harith, hadithi hii. Sasa, anasema kwamba hadithi ya 600, nambari 632. Mtu atakaa na yule hurlaini wake aliopewa. Atakaa naye kipindi kirefu, nasema haithu shaa fataki utak'atan wahidatan ma'al hur al'in 70 sana. Atakaa yule mtu alo walikatika mashahidi watatu, yani atakaa na hur al'in basi miaka 70 hachoki. Kutahamai kidogo mwingine anamwita huko. Fatunadihi abha minha wa ajmal minha. Basi kidogo huko ataitwa na mwingine, kutazama yule mwingine anang'ara zaidi kushinda yeye na mzuri kushinda yule aliyokaa naye. Atamwambia ya Abdullah, amalana minka dawla? Faltafit ilaiha fayaqul man anti? Yule hurani atamwambia mjia Mwenyezi Mungu wewe. Vipi sisi hatuna zamu huko? Vipi maloko huko tu, sisi hatuna zamu huko tu? Kwa hivyo yule mtu pale hata upeponi atageuka kumtazama, atafuata muuliza, kwani wewe nani? Atamwambia fatakulu ana min alladhina qala Allahu tabaraka wa taala waladaina mazid. Mimi ndio yule ambaye kwamba, au miongoni mwa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu alisema katika Qur'ani yake waladaina mazid, kwamba huko mtapata ziada yenyewe ndio mimi hurlaini. Kule ziada ni kumwona Mungu, hapa ziada ni nini? Hur al-ain. Huo mgongano katika hadithi za wapangaji hawakukubaliana. Hawa mushkila wenyewe walikuwa wakitaka kwanza pamoja watunge wenyewe uongo wao wanapotaka wasigongane, lakini kila mtu katunga uongo mpango wake wakaungana. Walikuwa wakitaka wenyewe wapange bunge lao la uongo, halafu wadanganye watu, wapoteze watu katika akida yao. Lakini pamoja na hayo,
hadithi baadaye imetaja pia kuonekana kwa Mungu. Ikasema vipi? Kutaja hao mashahidi. Wanasema wa in adnahum manzilatan, na katika vipande vipande kanukwambia kwa sababu hadithi refu. Wa in adnahum manzilatan alladhi yadkhulu ala Allah bukratan wa ashiya fayamur lahu bil karama kulliha. Basi wa chini kabisa yule katika manzila ni yule ambaye kwamba anaingia kwa Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Mwenyezi Mungu ataamrisha kwamba akirimiwe kikamilifu kabisa. Lam yastaqilla hatta yanzura ila wajhi aljamil, ila wajhi aljamil tabaraka taala. Basi haondoki hapo, ni yastaqilla sili yake ni kupanda, kama unapanda kitu hivi, kama unapanda ngamia au unapanda gari, unapanda nini, unapokuwa katika inboard pale ndio unakomestaqilla. Kwa hivyo haondoki hapo mpaka amtazame Mwenyezi Mungu, au tazame uso mzuri wa Mwenyezi Mungu mtukufu, au tazame, haondoki. Tazameni tena migongano ya riwaya hizi, hadithi zinavyogongana hizi. Kule katika hadithi iliyopokewa na Tirmidhi na wengine wengine kwamba watu wa daraja ya juu ni wale ambao kwamba anamuona Mungu asubuhi na jioni. Hapa ni nini? Hapa daraja ya chini ndiye atakayekuwa anamuona Mungu asubuhi na jioni. Uongo maisha ukai sawa eh? Kule ziada ni kumuona Mungu. Hapa ziada mwanamke mzuri. Halafu akasema mwenye kitabu akasema neno haya ambayo alitosha kuifanya hadithi hii kuwa ni batil. Akasema qala wa za'ama al-Mughira ibn Qais anna Qatadata wa Sa'ida ibn al-Musayyib wa al-Dhahhak ibn Muzahim wa Aba al-Zubair an Jabir ibn Abdullah wa al-Azrami an عن علي بن أبي طالب أنهم حدثوا بهذا الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. قلت هذا الحديث وضعه داود بن المحبر وهو كذاب. أنا سمع من نهايو كما مغيرة بن قيس نخطأ سعيد بن مسيب نضحاك بن مزاحم أبو زبير كتوق جابر بن الله عزرمي عن علي بن أبي طالب. Wamedai kwamba hawa wote hawa kwamba walisimulia hadithi hii kutoka kwa mtume, yani hawa wamedai kwamba Ali bin Abi Talib na Jabir bin Abdullah walisimulia hadithi kutoka kwa mtume. Wamedai hivyo hawa watu. Ina maana hadithi hii si kwamba hadithi imo katika vitabu tu, ni hadithi ambayo kwamba ilipata washabiki na watetezi ambao kwamba walitetea na wakaitolea hoja katika itikadi yao. Ndio maana yake. Kwa sababu wanadai kwamba hadithi hii kaipokea sahaba Jabir bin Abdullah kutoka mtume na kaipokea Ali bin Abi Talib kutoka mtume. Lakini akasema hivi mwenye kitabu, qultu hadha alhadith wada'ahu Daud ibn al-Muhabbar wa huwa kadhab. Hadithi hii kaitunga huyu Daud ibn al-Muhabbar, naye ni jiongo. Sawa eh? Hivyo ndivyo hali ilivyo ndugu Islam. Na Daud ibn al-Muhabbar huyu ningependa hapa kidogo kusomeeni kutoka katika kitabu maelezo ya wenye ilmu kuhusu huyu Daud bin Muhabbar. Anasema nini? Na napenda nikusomeeni katika vitabu vya riwaya. Yaani maulama wa hadithi amesema nini kuhusu Daud bin Muhabbar? Naam. Naam, Daud bin Muhabbar huyu katika vitabu vya upokezi ya kwa maneno haya Ibn Hajar katika kitabu chake Tahdhibu Tahdhib anasema kwamba qala Abdullah bin Ahmed, Abdullah bin Ahmed akasema sa'altu abi anhu fa dhahika wa qala shibh la shay. Anamuuliza babake, mtoto wa al-Imam Ahmad bin Hanbali, anamuuliza babake al-Imam Ahmad bin Hanbali kuhusu Daud bin Muhabbar. Anasemaje? Anawaambia, alivumuliza akacheka sana. Halafu akamwambia bwana huyu shibhu la shay, kana kwamba hamna kitu kilichopo. Kana la yadri ma alhadith, alikuwa tahajui hadithi kitu gani. Al-Bukhari akasema hal kadhalika man hayo ka ripoti Bukhari kutoka kwa Imam Ahmad bin Hanbali. Na Ibn al-Madini anasema dhahaba hadithuhu, hadithi zake zote zimeanguka, hazina mpango wote.
الجزجاني نسمى كان يروي عن كل وكان مضطرب الأمر alikuwa anapokea kwa kila mtu kwa kila mtu haya muongo mkweli mrefu mfupi nani haya watu wende tu yeye na alikuwa akijigonga Abu Zur'a anasema dhaifu alhadith hadithi zake ni dhaifu Abu Hatim anasema dhahibul hadith hadithi zake hazip kabisa zina nini maana yake dhaifu alhadith ndio zimeanguka kabisa hazina maana hiyo hadithi zake zote ghairu thiqa si mwenye kuaminika nimefahamiana eh النصائي نسمى ضعيف البغدادي صالح محمد البغدادي نسمى ضعيف صاحب مناكير الكواني ضعيف الكواني بوكي حديث منكر ناك اسمى فيلي فيلي وقال أيضا يكذب الكواني اسمى وونغو موونغو داود محبر هو ويضعف في الحديث أنا ضوفيك الحديث أو أنا ضوفي شوى الدار قطني نسمى متروك الحديث حديث ذاك ناجوى الخطيب ana ripoti kutoka kwa Nasai vile vile akisema kwamba matruku hadithi zake zinaachwa na al-Hakim anasema hadatha bi Baghdad an jamaa min as-siqat bi hadithi mawdu'a alipokuwa Baghdadi kasimulia hadithi nyingi ambazo kwamba kazinasibisha kwa watu ambao kwamba wanaaminika wapokezwa kuaminika lakini hadithi za kutunga za uongo na al-Imam Ahmad bin Hanbal akasema vile vile kwamba ni muongo akasema Imam akasema anasema kwamba kadhabahu Ahmad bin Hanbal wa qala ibn Hibban kana yad'u al-hadith ibn Hibban anasema alikuwa anatunga hadithi za uongo ala thiqat alafu anatupia nazo tu upokezi wa kweli wa yarwi 'an al-majahil al-maghlubat na anapokea hadithi anasimulia kutoka kwa watu ambao hawajulikani anazipindua pindua الأصدي نسيما متروك حديث ذاك اسنا أشوى ابن مردويش نسيما كومبا كتوك ابن معين كومبا المحبر وولده ضعاف هو محبر نبا مناوي يعني داود وارتهاو المضيف وقيم حديثه هين لوجيك كتك يميقونغانا كتك ماتنياكي ناني ضعيف السانة كتك سانادياكي Hizi ndio hadithi ambazo kama zinachukuliwa kudhibitisha kwamba ile waladaina mazid kwetu sisi utapata ziada kwa maana yake ni kumuona Mungu hadithi ndio hizi kwa hivyo tunasema ndugu Islam hadithi hizi hazithibitishi kitu na ni kujenga itikadi katika hadithi mbovu kabisa haikubaliki inshallah bado tuna maelezo na darasa hili inaendelea tutazungumzia kuhusu hadith nyingine zabakia ambazo kwamba zimekuja kuifasiri aya hiyo aqulu ma qad sami'tumu wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in alhamdulillahirabbil alamin